kukubless wewe, imekuja kukuinspire, imekuja kukumotivate pale nyumbani, imekuja kukupea psyche, imekuja kukupatia way ya kwenda na life, inakuja kusaidia ugrow. As in gospel time imekuja na vitu mingi sana, vitu mingi kama ayaya. Hii ni dance ya kanisa. Oyoyo. Hii ni dance ya kanisa, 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 dance ya kanisa. Hii ni dance ya kanisa. Mini boy wa kanisa. Na nimeka mkuchachisha. Napenda Yesu kabisa. So nitadu dance ya kanisa. Wase hii dance ya wazee. Wase dance ya kanisa kila mzee. Haya basi twende dance ya kanisa ieleweke, mapenzi ya baba itendeke kama oya. Yeah, what up people? it's a brand new day, man. It's a brand new day, new Sunday. Yeah, ikiwa ni Sunday Jumapili, Show ikiwa ni ile gospel time. na tuko mwezi wa 8. Ni mwezi wa, by the way, masiku zinaenda mbio. Yeah, masiku zinaenda mbio. Ni grace tu. Ni grace ya God. Nakwambia you can always call me Melosi Baraza aka Weapon. MC Fadio. Nasema asante sana kwa kutune in. Yeah. Kama ndio unafika ndio tunakaanza. Yeah, na kama ndio una watch it's your time. It's your time. Tunasema maze, God bless you sana. Yeah. Tunasema asante sana kwa mafans wetu. Tunawaambia shukran. God our bless. Kabisa, Bless tena. Yeah. Meno kaende. Hata mimi na tuliwaambia this Sunday bana tuko wapi? Hapa panaitwanga YouTube. Yeah, hapa panaitwanga YouTube. Na in fact tunataka ku multitask. Tutakuwa YouTube na tutakuwa bado Facebook. Yeah. As in tunataka tufebe kila mtu wale wa YouTube plus Facebook. Kuna wale watu wengine wanaonanga mimi ndio Facebook kazi. Mimi na Facebook waje tu hata area hii. So tunataka tufebe kila mtu maana tuna grow tukigrow. Inaitwa grace. Yeah, na ndio kwa maana mimi leo na feel nika kuna msana ni mentor sana. Hadi acha nikaa. Na feel kama kukubali omba. Hatujaomba tumeanza show aje. Bwana Yesu tusamee. Mfalme wa mbinguni, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo tukikushukuru jina lako kwa wakati mwingine ambao umetuwezesha kukutana na kuzungumza na watu wako. Tunaomba kwamba Bwana Yesu tusaidie tuanze vizuri na tumalize vizuri, utuongoze, na Bwana Yesu neema yako ikuwe na sisi katika jina lako takatifu naomba nikiamini. Amen. Maombi imefika direct. Sasa ulikuwa unasema nini? Nilikuwa nasema na feel kama niko na mentor. Mentor. Ule msemo nafuata hivi mastori. Mimi naona kama Daudi mmoja huyo Biblia. King David. Malipiga nishanga ile jambazi na Imburus. Sijui kama mnajua Imburus. Sasa Daudi. Imburus ni ile sling. Yeah. Daudi, unajua niko na reasons mingi sana mbona naona kama Daudi ni do mentor wangu. Unajua kwa nini? Kwanza na feel kama Daudi alikuwa tu God alikuwa amemwekea grace mingi sana. Alafu Daudi kwa kings wote tu Daudi karakta yake tu ni unique. Kwa sababu ya grace, theme yetu ya leo ni grace. Yes. So juu ya grace ya Daudi tunaweka grace ikuwe kama theme ya leo. Na si hata juu ya Daudi pekee, ni juu ya grace ya God ndio tuko hapa leo. So theme ya leo ikiwa ni grace. Sijui kama unakumbuka ile story ya David. Fadi unaweza kaelezea kidogo hapa kulikuwa na Goliath, hapa kwa kuanga na David. Sijui alikuwa anataka kupigania nini. Tuambie mtu leo. Sasa iko kwa Samueli. Kitabu cha Samueli wa kwanza. First Samuel inaanzianga tu hapo. Mwanzo chapter 8 hapo. Hapo hivi. First Samuel chapter 8 hapo. Angalia iko kwa First Samuel. Sasa unapata Saul alikuwa ameanza kumisbehave na Mungu, ameanza kuwa na disobedience mingi. So Mungu akaambia Samuel aende anoint the next person mwenye atakuwa king. So si akaenda kwa familia Jesse
na hapo mnajua part mpaka Daudi anakuja kuchaguliwa, alikuwa tu mchunga ng'ombe hivi unacheki. Na before hata niende mbali, tuna kitu tunalana hapo. Unaweza toka from nothing to something. From nothing to something. Imagine hiyo ni keyword, unaweza toka from nothing to something. Yeah, imagine utoke ukue mchunga ng'ombe alafu kuja uko king. Hii ni to grace. Nakwambia grace inafanyanga. Grace utoke from nothing to something, unachunga ng'ombe hivi kama umekuwa king. Sasa ndio nilikuwa na story. So alafu Israeli kulikuwa na vita mingi sana na Philippines. So watu wameenda vita na this time round Philippines wamesema tumekuja na mabaya. Nakwambia tunawanyeshea, tunawachafua na Goliath. Wamepiga rola majim zote. Sasa Goliath alikuwa ni jitu fulani, jitu moja sasa. Goliath sijui kuna kitu. Angalia hapo kando screen uone Goliath na uangalia hapo David. Goliath alikuwa ni beast. Sasa alikuwa anaogopesha Israelites wote, walikuwa tu huko nyuma. Sasa but geography yako tena vitu tu zika happen. David akakuwa ametumwa kupelekea ndugu zake chakula jioni kwa soldiers. Amefika huko aka insist ati na mbona watu wameogopa? Mimi sitishi kwa sababu niko na Mungu. Pia na grace. Nikiwa na Mungu sitishi na chochote. Kwa hivyo aka insist na juu King Saul pia alikuwa anataka Israelites wawili. Akakubali. David akaenda. Kijana mdogo. Napenda saiki huyo boy sana. Yaani ni mrefu. Alikuwa tu kijana fupi lakini si round. Alikuwa tu fupi. Unaenda kupigana na jitu. Mtu kama wewe 10 hivi baadaye. Kwanza na chekisa goile kalimona alafu anasemaje? Sasa hiki kimtu. Huyu tu ndo mwana mtume. Lakini juu ya grace ya God, huyu jamaa alikuwa tu na silaha. Unaulizwa ambulus. Unaulizwa uko na nini mkononi? Kilicho mkononi? Kimga. Sasa alikuwa tu na hiyo sling na wakati nani hapo na kila kitu hapo na full armor. Lakini David akaeka tu jio kwa mburus kwa sling. Na nani hiyo jango iko tu na ishara kuna mwenye hai. Sasa alikuwa anaona kama hata mawe itafanya kitu, lakini mnajua hiyo story, alikufa. David alishinda hiyo vita. Na ni juu ya grace ya God. Alafu achana hata na hiyo. David tena imagine ile time ana cheat na bibi ya jina yake imepotea. Anaitwa nani? Watu wa Siari. Kuna time David ana cheat na bibi ya jina mbona iko si inataka hivyo. Anaitwa nani? Tukumbuke. Potifa. Si Potifa, Uria. Uria. Ni Uria. Watazamaji na wapenzi wasikilizaji, ni Potifa ama Uria? Comment tucheke mtu hapa. Ni Potifa ni Uria? Ni Uria. Potifa alikuwa kwa Joseph. Uria, watu wa Siari. Alicheat na bibi ya Uria. Sasa imagine after amecheat, Goliath David alikuwa anajua kitu amefanya ni wrong sana, na ndio alikuwa ameteuliwa na Mungu. Alienda kufast na kuomba bila kukula, akiomba msamaha for more than 7 days. Na vitu tu alikuwa anafanya David, Mungu alifanya juu ya grace alikuwa nayo kwa David. Alifanya David akakonka kingdoms mingi sana. Unacheki. Alafu Mungu hadi unaona Mungu anamkuja na promise ati kingdom yako itarudi forever. Na bado unajua ni iliendelea yangu. Ukiangalia tu Bible vizuri kweli una prove kweli kingdom yake ilirudi. Na hadi leo bado kwa sababu Jesus ametoka kwa lineage ya King David. Na ndio hivi. Na sisi tunaoship. Sasa David amerudi. You are getting the point, ndio? Grace ya God. By the way, wakati alikuwa anavuta hili, ni kuna maneno fulani alisema Yanga aliambianga ya Goliath. Sijui yule attack mimi ni nini, lakini mimi nakukamia tu na word of God na akakakina. Hiyo tu word kwanza mimi naonanga ndiye ilimpiga hata sisi mama. Neno ndugu yangu.
So leo hii ndio timu yetu ya leo. Grace. Kwa hii story by the way, watu unajua kila mtu ako na lesson yake. Kwambia lesson learned kutokana na hii story. Unaweza sema nini? Mimi naona hivi kwa hii story. God anaweza use as in kitu tu unadhani haita kukolea itakokolea na hizi vitu tutahitaji kukonga shida zote ziko kwa maisha yako. Unaweza ona kuna problem fulani hadi venye unaitaka umeshindwa kabisa. As in shida si shida, gushida uko nabo tu sahi. Gushida ukikofikia kuna kupiga kwa umangu. Kwa sababu unaona nitasolvaje hii problem. Juu ya grace, God anaweza use kitu yenye watu dharau kabisa kukuokolea. Kama venye aliokolea Israeli yote kupitia Daudi kidogo. Hata unaweza amini kitu kama hiyo. Ati ringo umepiga ringo. Uende boxing. Utuanisha ringo Mungu. Haiwezi. So God anaweza use kitu kingine anyway kukonga shida zako kwa maisha. Bora uko na inaitwa tu grace. Alafu tunaomba Mungu atupe hiyo grace kwa sababu ukiangalia mimi naona kama Mungu pia ako na wisdom sana. Wisdom. King Saul alikuwa bado kwa kiti hiyo time David ana fight na Goliath. Lakini unaweza imagine alileta David ndio fight na Goliath. Ndio in fact watu waanze kumwona kama public figure kiplani yeye ndiye watu wakasema Daudi ndio king. Hivyo tu ndiye alikuwa anamuingiza ndani ya mix. Unacheki. So Mungu anaweza kufanya hivi vitu kashinda. Sasa hizi zinaenda hapo lakini end yake ni important sana na itakuwa kitu safi sana. Kitu ana by the way, unaona huyu Daudi kitu mimi nimempendea tu kabisa, ana pride. Hiyo ni trait nyingine nzuri sana. Ana pride yoyote. Mimi nipige Goliath nishikiki. Mtenge tambua mimi ni nani. Ndugu yangu punguza pride. Ni nzuri na mpendea pride. Mbona unakuwa nani ndugu yangu? Asi unajua kuna vitu vingine Mungu alibless mtu nazo. Yaani sasa wewe ningesema kusema ningekuwa tu na kutokuwa na pride mingi kama tu ya Daudi. Unajua kila mtu ako na pride. Kila mtu ako na. But sasa hiyo Daudi nayo haiko ananga. So na to example kabisa. Umelala lesson gani kuhusu hii story? Umeenda hapo chini. Ndio kwa kila mahali itakuwa YouTube tena kwa na FB. Ama huwezi kupoteza mafans wote. By the way, don't forget to subscribe. Usikose kufinya notification. Kama kitu mko ring bell. Kitu mlikuwa mnafanya huko Facebook follow nini? Tufanyie YouTube na tutasonga mbele. Tutashukuru kusema ni asante ama vipi? Kabisa. Alafu pia tell a friend about gospel time. Ukikosa friend tell somebody to tell that somebody about gospel time. Kabisa. Call me MC Fan. You can always call me Melon C Baraza aka Weapon. Shiki ni gospel time. Na ndio tunaelekea kufunga, lakini tunasema asante sana kwa kutune in. Kitu muhimu, share your link. Kama imekubless share link. Show some love, ambia watu juu historia ya David hadi kama anajua. Wakikuwa na grace ya God. Grace ya God yenda na wewe. Finga leo imekuwa grace. Wakuma blessiwa sana. Na hashtag yetu ya leo na itakuwa like forever. We are representing Jesus every time. We are representing Jesus every time. Kila sasa tuna represent God. Ama vipi? Wewe kufanya hiyo bana ni grace. Hata kusifika tu hapa episode 11. Tuko episode 11. Watu wanaanzia episode 1 nini mabloga chini. Mambo tunapitia hapa ukisikianga watu wakisema mtaenda mahali. Lakini juu ya grace ya God tumekufikia wewe na tunakuambia story ya David. Na tunaamini imekubless kabisa. Imekuinspire. Na inakumotivate pia. Ama vipi? Kabisa. Fadi mimi nasikia tu tukafunge na tunafunga basi. The things you have to delete now we live. I go by the name Jabi there. Jesus have been a king of your dad. It time you find this night, it's not enough space. You go really like to dwell in your heart, but there not even space for his madness. Hatred, jealousy and negativity are occupy wall space. You feel your